hizo methali sisteri, alafu kunapokwenda washazingenga sana yani. Cool. Unajua. Baba, mamangu, najua mliniachia jukumu la mdogo wangu kumtunza na kumlea. Mliniambia mimi ndo baba kwake na mimi ndo mama kwake, lakini naona mzigo umenilemea sasa. Nashindwa peke yangu mama. Najua mnaona kinachoendelea, sio kwamba sitimizi kile mlichoniambia, ila mdogo wangu ameshindikana. Sio kole mliomwacha nyinyi, kabadilika. Basi mamangu nisaidieni, niombeni hata kwa Mwenyezi Mungu aweze kumbadilisha. Mwenyezi Mungu, naomba nisaidie. Nipe moyo wa ujasiri Mungu wangu niweze kulishinda hili. Heri kwenu nyinyi kuliko huku kwetu. Yes, baby. Yes, hello my darling. Mimi nimeshafika, nipo hapa muda tu nakusubiri wewe. Oh, samahani sana kipenzi changu. Kuna dharura imejitokeza, kuna mishe fulani naifukuzia. So, sitoweza kufika hapo kwa sasa. Nilikuwa nakuomba tu wae nyumbani. Sawa kipenzi changu? Jiwe. Yes. Unajua kama nakupenda sana. Na nahatarisha maisha yangu kwa ajili yako. Isitoshe, wazazi wangu wanagaramika sana juu yangu mimi. Kwa nini unathamini hisia zangu? Naelewa siwa, lakini wewe wae tu nyumbani, alafu usijali mimi nitakuja. Nakupenda sana. Napenda pia. Sabi, mbona umenileta huku msituni? Baby, unajua uzungu mwingi. Mimi napenda sauti za ndege. Usipende kuangalia tu majumba, magari. Ingia kwenye sehemu kama hizi kuna upepo mzuri, unajua. Au hujapenda? Napenda. Alafu baby, mimi kuna kitu nataka nikwambie. Lakini naomba nikunong'oneze. Yes, nawe. Nakupenda. Mungu. Kweli. Alafu jua nini? Yaani mimi nipo tayari nifanye chochote kwenye hii dunia kwa ajili yako. Kweli? Basi mimi nataka ucheze. Cheza nini? Nyumba yetu lakini ucheze. Cheza bwana. Okay. Poa, lakini mimi sio wa piano. Mimi mambo yangu ni yale ya miuno, unaelewa?
kaniumiza roho. Hapa nilipofikia na sitoki ng'o. Umenizidia, umenogea show. Unafanya moyo wangu nenda mbio mala. Wakisema unadanga, wewe sio nakata. Wakiuliza unanipenda, jibu ndio nawapa. Kweli niliteseka, ila kilio umenifuta. Anafanya na vimba, ni wewe. Mapenzi yananipa, ni wewe. Nikideka na ndekeza, ni wewe. Na nikilia na nibembeleza, ni wewe. Oh, ni wewe. Kwenye raha, kwenye shida, mimi bado nipo na wewe. Hi everybody! Nauza biashara ya mafuta. Nauza mafuta ya kupikia simenti na udongo. Na hapa nilipo unaweza ukachimba, ukatokea China na kuja juu. Alafu pia kadi na visa natoa bure. Wewe, hebu ipo hizo mboga. Hapo hizo nguo zinaungua. Unajua kama kila mtu ana mtu. DJ wa leo nani? Chapa goma la Zuchu. Sisi tupo ndani tumepumzika. Wewe unapiga piga kelele. Kwani mdomo wako hauna zipu? Kelele! Yaani wewe unipigie makelele, mashine zinipigie makelele. Kwani wewe ni kama niko kiwandani hapa? Kelele wewe. Mwenyezi Mungu. Umenipa watoto gani hao? Watoto wote wana malasta. Hodo ana lasta. Kiepi ana lasta. Baruza ana lasta. Makoroboi ana lasta. Bwaga ana lasta. Hizi lasta gani? Lasta faraji. Mwenyezi Mungu. Kamba yangu, naruka 1, 2, 3. Oya, tulia. Inakuaje basi? Bila kumagilizia. Baridi? Vaa koti. Au shega. Fresh. Oya, mshamba yuko wapi? Mshamba nani sasa? Oya, mimi songei sana mwanangu, namuuliza mshamba Baruza. Eti nimemwacha yupo. Yaani familia tumekaa kidedea, tunasubiria mkusanyike. Huko kuna hela zimeibiwa. Na kama umeiba tu, niambie tugawane, sitosema chochote mimi. Hasa mshamba nini? Hasa mazingira kupoteza hela mtaani mimi anihusu nini? Mimi usalipi mtaani kupotea na hela. Mimi nanihusu hiyo panda? Sikiliza mwanangu, mimi nataka nijue Baruza yuko wapi. Kwa sababu nilikotoka alichokifanya Baruza mimi kanikata. Na popote nitakapomuona Baruza naongelea lugha moja tu. Umemwona wapi? Hivyo yani. Mimi hapo Baruza sasa sijamuona sasa. Baridi. Sasa sikiliza. Popote utakapomuona Baruza, popote yani, mwambie Gladiator, Makoloboya anakutafuta. Umeelewa sijui? Tumia. Baridi. Fresh. Chega. Yaani watu wanasema mtoto anatishiwa nyau, eti kanantisha na mwene. Sio kutembevo tunaweza kupinda tu. Watu tumeshavurugwa. Kengeuka kabisa. Bora kwenu kuliko huku kwetu. Heri kwenu nyinyi kuliko huku kwetu. Bora kwenu kuliko huku kwetu. Heri kwenu nyinyi kuliko huku kwetu. Kwetu mtoto hatumwi dukani, unaweza kuona hata ndoto inaishia njiani. Jana maji ya moto. Zumbe huyo? Shikamoo. Mahaba. Jambo. Si jambo. Vipi za mihangaiko? Mihangaiko wapi? Mshangaika sana. Shangaika sana. Vipi huko unatoka kwema? Mimi huko nitokapo ni salama kabisa. Haya bwana, mimi naenda. Mbona kalaka sasa? Mbio ya nini?
Au njia hii kuna watu wanakudai mambo ya vikoba nini? Bwana mzee Zumbi. Sasa mimi na vikoba wapi na wapi? Mimi madeni ya makubwa makubwa siyawezi. Yaani kwa hivyo hivyo. Alafu kuna mambo kama vile atoe sawa. Yaani kuna mambo tunakiana hadi haitimii. Unapita huku tunazunguka tu. Watu wamalize. Mzee Zumbi. Kwanza nikuulize swali. Kwani vile unavontaniaga ni kweli? Upo serious? Nikuulize hapa. Wewe unavombaga vibukubuku vijoro vishinge 2000 nakupa na kwa serious. Cheki. Cheki. Yaani kaza kabisa. Kaza mikazo tupate haki. Mzee wewe. Tanyanyua mikono. Mbona kwa serious kabisa? Haya bwana, mimi nawahi kwenye harakati zangu. Bibi. Bibi. Tunda langu nataka. Tunda lako kaza. Yaani ukaza hivyo hivyo. Unakuja imeenda hivyo hivyo. Muiba mzonzo. Changamka. Ndugu yako naombea. Na sisi nianze wapi? Sinianze katikati, sinianze mwanzo. Ndugu yangu, wakati napita kule kwenye mihangaiko yangu, sijakutana kadogo? Pembezoni mwa mpaka. Huko Ujerumani, huko Al-Qaeda. Labda nikukumbusha tu kidogo. Labda unamjua Amlishpuri? Sasa huyu Amlishpuri ana kaka yake. Alikuwa anaitwa Amiledi mzee wa Sola. Alikuwa anapiga hivi. Wazee 2000 kuijua hiyo ngumu sana. Unaona kadogo sasa alikuwa amekamatwa hivi. Na unavyomjua kile kimwili chake chembamba. Ananing'inia tu hivi. Kama huku chini kama samaki. Unaona? Kanang'ania midevu. Kani kama namuona yule kang'ania midevu. Au jamani baby. Mabosi. Na mimi kashikika. Umemaliza? Yaani wewe umemaliza kunipa mimi uombea? Hivi unajisikiaje mtoto wa kiume unakuja kuniletea uombea tena wa dada yako? Hivi bwaga una akili wewe? Baada uje hapa uniambie mimi daki pipi, kuna muda usiku mzee nasikia wachai wanaanguka juu hapa. Sasa mimi nasikiaga sana tu. Tujue tunafanyaje? Hakuna. Unakuja hapa unaletea umbea. Inatakiwa tuwaze, uniambie daki pipi. Inatakiwa twende kwa mganga tuje kuizindika nyumba. Unajua nyumba haijazindikwa ibwaga. Nyumba nyepesi. Na ndio maana wachai muda utakuja kucheza hapa. Yaani hapa amefanya ndio uwanja wao wa kucheza nyumbani kwetu kwa sababu nyumba nyepesi. Umbea ambao sio kuwa na maana usiniletee bwaga. Leo siku yangu imeharibika kabisa. Kuna mjinga kaniharibia siku kule. Fanya kama unaona. Umeona hii simu? Na unanijuaga kabisa nikitoa ndani ya cover na hasira. Leo na hasira. Sina muda wa kuongea na wewe. Melissa. Kwa uwensamu wangu wote huu, hivi kweli mimi wakukaa chumba hiki? Mtizama. Nguo naweka kwenye misumari unajua. Mimi ni boy ambaye nahitaji nikae kwenye ghetto kali. Niwe na kabati ya kuweka nguo, niwe na shelf ya kuweka viatu. Si kama unanielewa. Lakini ghetto hili bado yani unajua sehemu kama hii panastahili pakae labda njiwa, kuku, mbuzi, lakini sio handsome kama mimi, Shalbalo, mtu ambaye nang'aa muda wote yani. Sometime nimeishiwa hata perfume. Kwa hiyo natakiwa hata katika yale mazingira ambayo nilikuelekeza, hicho nacho usikisahau. Nimezoea malashi fulani hivi muda wote nikipita na nukia unaniita Bishalo. Yesu unajua zile mamtu Obi.
Unajua wewe ni mwanaume mzuri sana. Na ni mwanaume ambaye ni handsome sana hapa mtaani. Na ndio maana nikavutiwa na wewe. I want to promise you kwamba nitakununulia kila kitu unachokitaka. Kikubwa tu uwe. Melissa, nimezunguka bara pamoja na pwani, lakini sijaona. Hatari wewe. Ni kuahidi kitu. Mimi nawe kutengana mpaka apange Mungu. Nakupenda sana Melissa. Ubilegeze kamba ili niweze kukupanga obi. Kwenye raha, kwenye shida, mimi bado nipo na wewe. Tulale njaa, tumeshiba. Sasa ukisubiri ngakuelezea vote kwa pamoja, sijamaliza na nchamba. Mwezio bado nilikuwa bado natililika. Unaona bana? Baada ya hapo sasa mimi bado nikaendelea kulizoom lile movie. Lile trailer picture. Wazungu wanasema remove your training now. Baada ya hapo sasa yule nani Kadogo kalikamata ile mbaba lile. Kama nilivyokuambia. Akazama ndani kwenye. Akazama ndani. Piga vinga hivi. Akatoka na michuzi. Mipesa. Hajakaa sawa. Akazama na kutoka na michuzi. Baba ametoka na mipunga. Ametoka na fwenza. Waende wanaita mangai sutila. Kama unavyojua la kipipi, biashara zako ngumu. Nyanya zako kibeba mchicha kama kubeba mchicha unasingizia wachawi. Unaona? Sasa nikaona kama nikikufikisha wewe huu ujumbe, tufanye namna ya kumtaifisha zile mali za umma. Tukishazikamata zile mali za umma, tunakaa nazo sisi hapa. Akitaka kujaribu kubwata tu kulopoka hivi, tunamwambia tunakusema kwa mama. Ananywea. Ila bwaga. Mbona hicho kitu kama chenyewe? Na hivi hali yangu sasa hivi ilivyo yumba ya uchumi. Usiniambie. Hapo tunakuwa tumempiga kwenye mshono tena kwenye 18. Kadogo mamake sana mgopa. Haya, umeniambia wewe bwana yenyewe yuko jana upala. La milady mzee wa sola. Ana upala. Yaani Kadogo siju kadanganywa na nani kwamba kila mwenye upala ana hela. Wengine upala wao waulisi wa kulisi jamani. Asija katuletea mkubwa shida humu ndani. Ila kwa kuwa na hela. Tena maana naziki. Ila tu na wewe upunguze umbea mwaga. Mwenzangu wewe uchoki. Na hapo unaponiona namsubiria Kavungwa. Kavungwa alinikopa 300, alichukua nyanya za 200 na kitunguu hichi kimoja kati kachumbali ili atoe ngova. Ndio namsubiria hapo, ndio niona nimekapa standby. Leo Kavungwa nitamtoa wengi. Basi sawa. Kama Michael Jackson, mweba mzonzomzo. Mzomzo. Afu mimi mzonzomzo. Jamani. Mbea jamani. Ananichosha. Mama kaza lakini huyu kaza taila jamani. Kuna mtani kwenu alafu kuna kwetu, huko hatutegemei vya ndugu. Kuna familia yenu alafu kuna yetu. Nabu. Kadogo mpaka sasa hivi yuko wapi? Nusu saa nzima tumekaa tumsubiri yeye hapa yeye. Yuko wapi? Hebu madam, hebu punguza kwanza pressure. Atakuja muda si mrefu. Hivi, unajua muda unazidi kwenda? Tunasubiri tu sisi huko tunapoenda. Haya, huyo mgeni kafika mapema. Yeye mpaka sasa hivi haonekani. Yani Kadogo naye. Si huyu hapo anakuja huyu. Bosi, kashafika. Tusubiri mshahara. Vipi jamani? Nimewahi nimechelewa. Wewe unaonaje? Umewahi umechelewa? Lakini jamani, si mnajua kule nyumbani kwetu mazingira yake au? Nabu. Si unajua lakini kama kaka zangu mimi ni wakorofi, siwezi kutoka nyumbani kiolela mpaka nitoroke. Kwani ulivyokuja kujiunga kwenye timu yangu, ukuja familia yako nakubana? Au kaza kwa nakusumbua huko? Lakini madam, ila wewe Kadogo unazingua sana. Usijali tajiri, tuko njiani tunakuja. Kuna mambo tu yakuwa sawa hapa. Ila bidhaa za leo utafurahi mwenyewe.
Sawa. Nabu, ongea na ndugu yako yo. Yaani ananitibua. Afu kingine. Una chuma hii? Hiki kipya. Dikwe kidogo basi. Una kitu hiki? Kadogo, unaona mwezio? Sasa ukizembea na kutoa. Unabaki hawa wawili tu. Dila leo na pesa nyingi sana. Kwa sababu bosi anataka 3 thumb. Unaelewa maana yake? Anataka wadada 3. Unaelewa vizuri? Ukipata 50%, 50, 50. Unaelewa wewe mgeni? Mimi yangu 20, 20, 20. Wewe unabaki na ngapi? 30%. Sitaki masiala. Yaani hapa ni kazi tu. Mimi ndo Madam Shaki, aka Shakila. Haya, twendeni kazini. Kivipi? Licha ya kuhamisha shemeji yako. Kipindi cha nyuma ulikuwa mimi mwanangu sana. Sasa mimi kuna kitu najiuliza hapa. Ugomvi wangu mimi nayo upo wapi? Maana kama unaingia kwenye anga zangu sana, issue ni nini yani? Mimi na wewe ugomvi wetu ni ule ule. Si unanielewa? Kumbuka kabisa kwamba wewe ndio chanzo na sababu ya mdogo wangu leo kuwa katika ligi. Dada gani atakayeweza kukubali ndugu yake kaharibiwa kiakili afu bado mimi nikaeka wana na wewe? Mbwembwe. Mdogo wangu, familia yangu ndio maisha yangu. Usifikirie ulichokifanya eti leo mimi nikaja kucheka na wewe. Haya. Mdogo wangu alikupa moyo, alikupenda, alikusamini kama mwanamume wake na alikuheshimisha pia. Na alikupa kila kitu katika maisha yake. Wewe acha uongo, alinipa kila kitu, kuna vingine hajanipa. Wewe vipi wewe? Mbona mwenzetu wa Mombasa Kwa hiyo, yule mke wako mwenye macho kama anatazama Setimila ndo anakupa kila kitu. Sasa naamini uchawi upo. Wewe na mke wako ni wachawi wakubwa. Kwa hiyo na mke wako mkakaa hapa ili mimi mnimwagie maji, si ndio? Mbwembwe, hili mmelianzisha. Hamtaweza kulimaliza. Usinitishe, mimi mwenye kichwa kibovu ile. Kwa hiyo unasemaje? Wewe unatakaje? Mwenye wa kike tu unitishi mimi. Mbwembwe, unavyotaka na mimi nataka hivyo hivyo. Hatujamalizana, nitakutafuta. Huyu vipi huyu? Eti anapulizia maji atoke povu. Weka sabuni. Rango. Naona bado hujashika adabu, wala adabu hajakushika. Hiki nilichokufanyia unataka nikuongeze zaidi ya hiki, si ndio? Mzee wangu, kwanza samahani. Niwe radhi, nimekukosea sana. Maana huko nilipotoka huko kuna mtu amenivuruga akili yangu. Kwa hapa natembea hapa, hata mbele mimi sioni kama kuna mtu. Kama hujaniona mbona kuja ni kwa? Sawa. Nimekuelewa mzee wangu, ila hata hivyo naomba narudia tena, naomba nisamehe. Mimi nakosa amani mzee wangu. Yaani mimi nakuwa mnyonge kwa sababu ya hili jambo. Hebu niondolee hili jambo. Mimi nakosa kweli amani kwa kweli. Wewe bado hujakoma, ila unazidi kukoma. Pindi utakapokoma, basi ndo msamaha nitaupitisha. Kuna mtani kwenu alafu kuna kwetu, huko tutegemei vya ndugu. Kuna familia yenu alafu kuna yetu hayaishagi magugu. Huku kwetu hata ukiuma homa unapelekwa kwa waganga,
Usishangae mtoto anasoma alafu siku anawanga. Kuna mama moja mwenye familia ya watoto 9 alafu baba alishakula za uso. Nani atawatetea aliyekuwa kuna hata najielewa vituko. Bora kwenu kuliko huku kwetu, heri kwenu nyinyi kuliko huku kwetu. Bora kwenu kuliko huku kwetu, heri kwenu nyinyi kuliko huku kwetu. Kwetu mtoto hatumwi dukani, naweza kuona tandoto inaishia njiani.